Safari ya wana Israeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani? Safari ya wana Israeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani? Tunakwenda sisi na wazazi wote. Tunaondoka Tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni. Tunakwenda sisi na wazazi zote. Tunaondoka isiyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni. Chia nani, wana mwaishi, maisha ya vikishida. Nasitosema hayo yote ya kitambo. Dunia, leo inatuguliza. Hizira zote mnamuwa chia nani. Wana mwaishi, maisha ya vikishida. Nasitosema hayo yote ya kitambo. Tunakwenda, sisi jama zesu zote. Tunaondoka, dunia isiyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni. Tunakwenda sisi na jamaa zote. Tunaondoka isiyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni. Tunakwenda sisi na jamaa zote. Tunaondoka isiyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni. Tunakwenda isiyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake. Tunakwenda juu mbinguni. Asante. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, watazamaji wenzetu, kwa kuwa pamoja nasi tena katika kipindi chetu cha Biblia Usema. Karibu sana. Kwa majina naitwa Elda Moses Ongoro. Ili tuwe pamoja nami mtazamaji mpenzi, na kualika katika kipindi hiki ili tuweze kuwa pamoja katika mafunzo haya, nikitumai tutaweza kuifurahia hadi tamati. Nami si mwingine, ni Elizabeth Mudeheri, na wakaribisha tena katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Wacha tuombe. Baba wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa kutulinda na kututunza hata kufika siku ya leo. Tunakualika tena katika somo hili la kuyachambua maandiko yako, uwe mwalimu wetu. Mbariki mtazamaji wetu na hata sisi tunaojifunza. Jina lako litukuzwe, kwa kuwa umekubali kuwa pamoja nasi hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante. Kwa hivyo tunaendelea na mafundisho yetu kama kawaida. Na kumbuka tumekuwa tukiendelea na ile topic ya Bwana Mungu kutembelea mwanadamu. Tumeona alianza kutembelea wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eve. Hata kabla wajaguka katika dhambi alikuwa anawatembelea, alikuwa marafiki. Alikuwa anawalisha chakula, na alikuwa amewapatia vitu nyingi sana. Na baada ya kuanguka pia tunaona aliendelea kuwatembelea. So kitu ambacho tulijifunza sabato iliyopita ya kwamba anapotembelea wanadamu anawatembelea akiwabebea nini? Tukaona ya kwamba kama mzazi ako na vipawa mbalimbali ambao anatembelea nayo wanadamu na anawapatia kama vitu ambavyo inaweza kuwasaidia. Na tulijifunza, tukaona aliwatembelea kitu ambacho aliwapatia ndoa nzuri sana kama familia, tena akawapatia
sabato na ibada. Tena akawapatia chakula vizuri. Alikuwa anapatia kazi. Akawapatia vitu nyingi ambao tulisoma. Na haya yote ambao Mungu aliwapatia mwanadamu mara ya kwanza, bado mwanadamu anaendelea kuhitaji wanapoendelea kuishi katika dunia hii. Hakuna kitu ambao Mungu alipatia mwanadamu mara ya kwanza ambao saa hii hatuhitaji, ambao tunaweza kusema sio yetu. Hewa bado tunahitaji. Chakula bado tunahitaji. Jua bado tunahitaji. Pumziko la sabato bado tunalihitaji. Ibada bado tunalihitaji. Ndoa bado tunalihitaji. Kila kitu ambao alipatia Adam na Eve tunahitaji wakati huo. So hiyo ni jambo ambalo tulijifunza. Leo tunaendelea na hii topic yetu ya Bwana Mungu kutembelea mwanadamu, sehemu ya tatu leo. Kuna mambo ambayo tunataka tuangalie. Anaendelea baada ya Adam kuanguka, akaendelea kutembelea mwanadamu kama wakati gani na ni wakina nani mpaka wakati wetu, anatembelea sisi mwanadamu kwa staili gani. Kwa hivyo walimu, tunataka tuangalie hii sehemu mara ya tatu. Asante. Na tukiangalia kabisa mwanzo tatu, tunaona Mungu mwenye anaanza kuwatembelea wanadamu kwa njia pekee mpaka wanadamu anatoroka. Acha tusome Mwanzo 3:8-10 ambayo inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Wakati wa jua kupunga. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa na kwa kuwa mimi ni uchi." Akajificha. Tunaona Bwana anaenda sasa kumtembelea Adamu pale jioni, jua imeenda kuzama. Wakati jua limepungua, kati saa 10 hapo ikiendelea saa 11. Adamu mbio akasema, "Nimefanya, niko uchi. Sasa mimi siwezi kufanya nini? Kuonana na wewe." Lakini mtu Mungu alifanya cha ajabu, aliweza kuwafanyia mavazi. Mstari wa 21. Na sasa Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hii ni upendo wa ajabu. Ningekuwa mimi, wameasi amri na wamekula vitu nimewakataza, sasa wako uchi. Na kufa watakufa. Vazi la nini? Na waache tu waende. Lakini Mungu si mwanadamu. Yeye akafikiria na akaona mbali, hasa katika zamani zetu, ya kwamba tutakuwa. So akamfanyia vazi. Hiyo ndio faida ya Mungu kukutembelea hata kama umeanguka. Sasa kwa hivyo tunaona Mungu alikuwa wanasikia Mungu anakuja kuwatembelea. Lakini tunaona wanajificha. Kwa nini wanajificha? Kwa sababu ya dhambi. So tunaona mara nyingi Mungu alipokuwa anaanza kutembelea wanadamu, anawatembelea kwa sababu wamejificha kwa dhambi. Dhambi imeingia. Sasa wamejificha. Na Mungu sasa anakuja, na anakuja na lengo la kuwaita na kuwatoa pale. So mwalimu, tuone tena, tunaona anaendelea kuwatembelea wanadamu. Kiangalia Mungu anazidi kudhihirisha ile tabia yake ya upendo. Naona hapo Adamu alipo anguka katika dhambi, Mungu mwenyewe akashuka akaenda akamtembelea. Na pia tukitazama katika kitabu cha Mwanzo 6:11-14, pia tunaona Mungu angali anatembelea wanadamu. 6:11-14 Mwanzo anasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili
umekuja mbele zangu kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. 14, ujifanyie safina ya mti wa mvinye, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Kwa hivyo hapa tunaona upendo wa Mungu ungali unazidi mbele ya mwanadamu. Alipoona kwamba kila pembe ya inchi ilikuwa imejaa dhuluma, akashuka kaweza kuzungumza na Nuhu na kumwambia aweze kutengeneza safina ambayo ingeweza kuokoa wanadamu kutokana na ile gharika ambayo alikuwa angeleta. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi ilikuwa imejaa usoni pa inji, na Mungu hawezi kustahimili dhambi akiona. Kwa hivyo aliweza kuteremka na kazungumza na Nuhu, akamwambia aweze kutengeneza safina. Pengine kuna kitu ambayo tunajifunza pale katika mstari wa 22. Tunaona kuna kitu ambao Mungu anasema Nuhu alifanya ambao Adam na Hawa hakufanya wakati ambao aliwatembelea. Kwa hivyo baada ya Mungu kuzungumza na Nuhu, yeye aliweza kutii ile sauti ya Mungu. Katika hiyo aya 22 anasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa hivyo baada ya Mungu kumpatia Nuhu agizo la kutengeneza safina, aliweza kuitengeneza kwa kuitii sauti ile, na aliweza kufanya jinsi alivyoamriwa na Mungu. Kwa hivyo tunaona mtazamaji hapo Mungu anapotembelea Nuhu, tunaona ya kwamba akampatia maagizo fulani jinsi ya kutengeneza safina mpaka waikaingia ndani na Mungu akafunga mlango. Sasa kwa sababu Nuhu alikubali sauti ya Mungu, akafanya vile Mungu alivyofanya, wakaingia ndani, akawa ameokolewa, hakuangamizwa. Lakini kuna watu ambao walikataa kutii sauti ya Mungu, hao wakabaki nje na wakaangamia huko nje. Adam pia alipomtembelea Mungu akampatia maagizo fulani katika Eden, lakini hakutii yote, ikafanya akaangamia. So tunaona ya kwamba kila wakati Mungu anapotembelea wanadamu, kitu muhimu ya kwamba anawatembelea wakati ambao wako katika dhambi. Na unapotenda kitu ambao sauti yake vile ameagiza, unakuta ya kwamba unakuwa safe. Pengine mwalimu Elisa, tuendelee kufuatilia. Tuone. Labda ningependa tukuongezea jambo katika Mwanzo 11 mstari wake wa kwanza hadi wa 8 ambao unasema hivi: inchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona inchi tambarale katika inchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijenge mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa inchi yote. Bwana akashuka. Sasa amekuja kuwatembelea. Bwana akashuka, mstari wa 5, ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akashuka ili aone, mtazamaji, kitu ambacho wanadamu walikuwa wanafanya. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanaoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolifanya, wanalokusudia kulifanya. Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa inchi yote.
wakaacha kujenga ule mji. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wacha nimalizie tisa, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hawa jamaa waliamua aseme sisi tunataka kwenda mbinguni. Tunataka kwenda tumuone Mungu. Wakafanya mnara, sijunge ingia kwa mawingu afike ama nini. Lakini kwa huruma za Mungu akaja mapema. Najua kama wangepanda juu wangeangamia. Hata nilikuwa najiuliza, Mungu anaposema hawatazuiliwa neno, anasema mahali wawili watatu wamekusanyika kwa ishu moja, anasema yeye yuko pale na anakubali kujibu. Sasa mawazo ya hawa jamaa yakakuja pamoja, ati wajenge mnara waende wamuone nani? Mungu. Hawakuwa na nia njema, walikuwa wanatengeneza mabomu waende wamlipue Mungu. Naye akasema acha nishuke niende niwatembelee. Sasa mwenye akaja akaona kitu alifanya ni kuchafua lugha za watu. Ndio saizi wewe unajipata sijue ni mkabila gani. Hakuna haja nitaje, si unajua hiyo makabila na waelewani. Mimi nikiongea ni kama natusi huyu mzee kwa lugha yao. Na yeye akiongea ni kama anatutukana. Kwa hivyo hakuna kuelewana. Hivyo Mungu alipowatembelea alikuja kuona jinsi wanafanya. Hivyo ndivyo wanatutembelea hata sisi ndugu. Sasa kitu ambacho tunaangalia hapa, tunaona pia kwa nini anawatembelea wakati ule. Kwa sababu wako wamepotea barabara. Na hiyo barabara ambao wamepotea, wanafanya mambo yao ambao hawaja consult Mungu kwa njia yote. Wanafanya vile wanavyotaka. Unaona Nuhu, wakati wa Nuhu, Nuhu alifanya vile Mungu alivyomwagiza. Lakini hawa wanaonekana wanafanya vitu ambao Mungu hajaagiza. Vile wanajifikiria wanataka kufikia Mungu kwa uwezo wao, kwa njia zao, style zao, ibada zao na kila kitu zao. So ndio tunaona Mungu ikabidi Mungu awatembelee. Akuje mwenyewe na aweze kukomesha hayo dhambi. Kwa sababu ukiona Mungu anatembelea, anakuja, anateremuka hapa duniani, kumaanisha dhambi imefika kiwango cha juu na sasa wakati wa hukumu imefika. So wakati huo hukumu ilikuwa imefika. Na kuna kitu ambao tunajifunza hapo mtazamaji. Nakumbuka kwa ile mafundisho yetu ya nyuma, tulikuwa tunasema Mungu katika utatu, Mungu katika uwingi. Na unasikia hapo mstari mmoja inasema Mungu Bwana anasema natushuke. Natushuke. Na anaposhuka unakuta ya kwamba mwenye ambaye anafanya kazi hapo anaitwa Bwana. Vile vile katika Mwanzo 1:26, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Alafu Biblia inasema na akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Naona anapoongea anaongea katika uwingi, lakini anapofanya anafanya kama mmoja. So unaona akasema na tushuke. Na baada na tushuke, sasa mwenye ameshuka hapa anaitwa Bwana. Nakumbuka Bwana huyu mnapofuatilia katika hata Agano Jipya, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:5-6, hapo unapata pengine mwalimu unaweza kucheka hapo. Bwana huyu anatajwa namna gani katika Agano Jipya? Acha tuone huyu Bwana anayetembelea Nuhu, anashuka wakati Babeli wanaamua kulijenga huo mnara, anaitwa nani? Kisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 8, taanzia 5-6. Anasema hivi: kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama binguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo.
Sasa unaona Biblia anasema tuko na Bwana mmoja, Bwana Yesu peke yake. Ambao vitu vyote iliumbwa ilifanyika kupitia kwake. Na hata kila kitu inapofanyika hapa duniani inafanywa kupitia kwake. Anapotembelea Mungu, anapotembelea wanadamu, anatembelea kupitia kwake. Sasa unaona huyo Bwana Yesu ambao ni mmoja, baada ya Adam kuanguka dhambini anatembelea Adam. Baada wakati wa Nuhu, naona ya kwamba ametembelea wanadamu kama Bwana. Na wakati ambao hawa wanadamu wameingia katika dhambi sasa, wanafanya vitu kivyao, wanataka kufikia Mungu katika njia zao, style zao, Bwana akatembelea. Na hiyo ni Bwana Yesu sasa. Kwa hivyo hapa kuna jambo limenijia katika mawazo. Tunaona kwamba huyu Yesu tangu kuumbwa kwa ulimwengu hajawahi kubadilika. Ni yule aliyekuwako na amekuwako na atakuweko. Na hivi sasa tunaona Yesu wengi wamejitokeza, hata wengine wanajiita Yesu wa Tongareni. Wengi, hiyo ni kuchanganyikiwa. Lakini Biblia nasema lazima unabii iweze kutimia. Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba wengi watakuja kwa jina lake na lazima watokee. Watongareni lazima watokee, wengine anatokea Ulaya, wengine watatokea kila pahali. Otherwise isipofanyika mambo haya itafanyika. Na hapa Biblia imeandika vizuri kwamba yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye. Huyo kumaanisha huyu ndiye mwanzilishi wa kila kitu hapa duniani. Kwa hivyo kama wa Yesu watongareni ndiye alimtokea wa Nuhu, lazima tueleze vile walikutana Nuhu na akawaongea namna gani. Lakini kama hajui hata Nuhu, anatudanganya. Lazima atuambie yeye ndiye alitembelea Adam wakati ule, na kama hajui Adam, basi yeye ni muongo. Sasa hatuna haja kuuliza hiyo, kwa sababu yeye ni Yesu mwenye ameoa wanawake wangapi. Hata wewe unajua, mtazamaji wetu, Yesu hawezi kuoa mtoto wake na hakuwaioa. Na yeye ana watoto ambao sijui ndio Roho Mtakatifu, mabibi sijui ndio manabii ama nini. Labda tuendelee mbele, tuangalie kitabu cha Mwanzo 12:1 hadi 4, jinsi Mungu amekuwa akitembelea watu wake. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako wewe na uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda naye. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kwa hiyo tunaona Mungu huyo ndio huyo sasa anaenda kumtembelea nani? Abrahamu. Kitu anamwambia, yani Mungu aje bila makusudi, bila lengo. Anamwambia toka sasa wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka mahali nitakuambia. Na nani alifanya hivyo? Abrahamu alifanya hivyo, akatoka na akaenda mpaka katika nchi ile aliyomwagiza. Yani Mungu akija kwako akuache bure. Aidha anataka kutuma, aidha anakuja kubariki. Sasa kama Ibrahimu anaambiwa nitakubariki wewe na uzao wako, wewe utakuwa baba wa mataifa. Atakaye kubariki nimembariki. Atakaye kulaani nimemlaani. Na pia tunaona kitu kubwa ambao Mungu anapokutembelea, especially wenye dhambi, anataka ukua. Anakuja kuwaokoa. Anataka watoke katika dhambi. Toke katika hiyo. Sasa tunaona Ibrahimu
alipoenda kutafuta Ibrahim alikuwa wapi? Ibrahim alikuwa katika nchi ya Ur na walikuwa wanabudu miungu pale, masanamu na kila kitu. So Mungu akaenda pale kumuita atoke huko dhambini. Na huyo Bwana, ambao kitu ambao tunaangalia pale, Bwana alimtembelea. Na huyo Bwana ambaye alimtembelea. Biblia hata Yesu, kwa sababu tumepata Bwana ni mmoja ambao ni Yesu. Na ukisoma katika John Yohana 8:56 hadi 58, Yesu anapoongea na Wayahudi anawaambia mkumbuke Abrahamu aliniona. Na aliponiona akanifurahia. Akafurahia hata akasujudu. So huyu ambao Abraham alikuwa anamuita Bwana, alikuwa ni yeye Bwana. Na alikuwa anaenda kumuita Ibrahimu kutoka mahali ambao amejificha kwa dhambi. Vile alivyoenda kwa Adam. Ni yeye tu anaita Adam amejificha kwa dhambi, anamuita njoo. So tunaona huyo Bwana Mungu anapotembelea mwanadamu anakuja kuwaita kutoka dhambi. Kwa hivyo tunaona hapo Mungu amemuita Abrahamu, amemtoa katika ile nchi ya Ur, mahali ambapo alikuwa akitumikia miungu. Sasa Mungu anamtoa, anamuokoa. Na tukisoma katika Mwanzo 16 aya yake ni ya 13 ambalo linasema akaliita jina la Bwana aliyesema naye. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye. Wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba ukizama katika dhambi, ikiwa umeanguka, wakati wote utakapoliita jina la Bwana, Mungu ataweza kukusikia na ataweza kukuokoa. Vile ambavyo alimtembelea Abrahamu, Abrahamu akaitikia sauti yake, na Abrahamu aliweza kupata kutoka katika ile minyororo ya kuabudu miungu, akawa anamwabudu Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Aliweza kumtii na aliweza kumuita jina lake. Kwa hivyo bado tunaona Biblia anasema Bwana ni yule yule wa jana, wa leo na hata milele. So tunaona katika Mwanzo 4:26 tukapata wakaanza kuliita jina la Bwana pale wakiwa wenye dhambi. Sasa tunaona hapa wakina Ibrahim na hata Hajir pia wanamuita jina la Bwana na wakakutana na yeye. Sasa yule ambao walikutana na yeye sio yule Mungu katika utukufu. Unajua Mungu anapokuja katika utukufu wake, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kustahimili, watakufa. Sasa anakuja kwa jina la Bwana na anakuja kama mwanadamu ndani ya mwili ya mwanadamu. Huyo ni Bwana Yesu. Ni yule yule tu aliyetokana na hawa, wakaliita jina lake, wakaokoka. Na pia katika wakati wetu pia, wakati wa Wayahudi alipokuja, anakuja kama Bwana ndani ya mwili. Wenye waliita jina lake wakaokoka. Kuna wengine wakachanganyikiwa, wakamkataa. Pengine mwalimu. Asante, nitaka kusoma mambo mawili hapa. Mwanzo 17:1-4 na Mwanzo 18:20. Nasema hivi, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu. Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Nami nitakuzidisha sana. Abrahamu. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahim. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwa hivyo tunaona hapa tena Ibrahim anapata mbaraka wa pekee, jina linabadilishwa. Na jina linapobadilishwa, tabia ile ambayo ilikuwa ya huko nyuma
imebadilika. Ile ya kuabudu miungu na sanamu imeisha. Mm. Baba tunaona tuliona pale katika mwanzo mwanzo 12 sadaka kwanza duane tunaona Ibrahimu anatoka katika Uru ya Wakaldayo na anachukua Lutu. Sasa hapa Mungu anambariki nani? Ibrahimu anambadilishia jina. Naomba sasa utaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu. Kwa hivyo tukaona ya kwamba tunaona katika Mwanzo 18:20 nataka kuongezea inasema hivi: Bwana akasema kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilicho nijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaona hapa tena Mungu anamfuata Lutu. Anasema Sodoma na Gomora wamelia sana. Wacha nishuke niende huko nione. Kumaanisha huyo ndio mwenye inchi yote na ni lazima atembee katika inchi yake. Mahali kuna kilio anashuka, anakuja aone. Aliposhuka wewe unajua mtazamaji wetu nini li happen. Lakini kitu tunataka kusema hapa kwamba Mungu anatembea either kwa mabaya kama Sodoma na Gomora. Walikuja kupewa adhabu ambayo ilikuwa inawastahili. Na Abraham alikuwa bado anasimama mbele za Bwana kwa ajili ya Lutu. Na Lutu tunaona anatolewa, lakini familia yote inabaki wapi? Sodoma. Kwa hivyo walimu mtazamaji, kuna kitu ambacho tunaona kila wakati mwanadamu anapoanguka dhambi, dhambi inapozidi, Mungu anasema nataka kuwatembelea. Na mwenye anatembelea anaitwa Bwana. Na huyo Bwana ni Yesu. Kila wakati ukiona mahali dhambi inatajwa, mwenye atatajwa pale anaitwa Bwana. So kitu ambacho pia tunaona pale ni ya kwamba Ibrahim na Lut, wakati ambao Bwana amewatembelea, Bwana Yesu amewatembelea, hawa wakakubali kutii sauti ya Mungu. Lakini hawa wengine wakakataa kuendelea na kuasi wao na dhambi zao. Na mwisho wake wakaingia katika hukumuni. Na hiyo ndio tutaona wakati ambao dhambi ilizidi tena, ndio sasa akatuma hata mwanawe. Huyo Bwana ndio akatumwa tena. Ili kabla ya hukumu kuingia, mwanadamu aweze kuingia katika wokovu, asija kaangamia. Na pia kuna wale wenye watafuata sauti yake na watatii, na kuna wale ambao watakataa kutii. Pengine mwalimu pengine tuweze kuona Mungu anapokutembelea, Mungu anaponitembelea, kusudi lake hasa huwa ni nini? Tuangalie Luka 5:32. Anasema hivi, Luka 5:32, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Kwa hivyo lengo kuu, Mungu anapotembelea, anaponitembelea, huwa pengine ameona nimezama katika ama nimefuata njia ile ambayo haini haitanifaa mbeleni, kwa sababu tunaambiwa na maandiko kwamba kuna njia ile ambayo binadamu huiona ni nzuri machoni pake, kumbe mwisho wake ni mauti. Sasa kabla ufikie pale kwa mauti, ndipo Mungu anashuka na kutembelea. Kwa kusudi gani? Upate ku upate kutubu, alafu mwisho upate kuokoka na ile ghadhabu yake. Kwa hivyo tunaona kusudi moja ambao Mungu anatembelea watu wake ni kuwaokoa katika dhambi. Na ametumia neno hapo kuita. Anaita wenye dhambi. Akaenda kwa Adam na Eva pia akawaita. Adam uko wapi? Akamuita Ibrahimu pia. Akaenda akaita Ibrahimu mahali ambako dhambini. Tena anakuja anaona. Hii yote ni kwa sababu ya upendo. Kama si upendo ni ngumu sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kisoma Yohana 3:16. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee
mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali na uzima wa milele. Sasa tunahitaji tu kumwamini Yesu ambaye ni mwana pekee wa Mungu ili tusipotee. Kuna jambo lingine huwa inanishika hapa inanibamba. Katika Yohana 13 mstari wake wa kwanza. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hili jambo sio rahisi. Najua mme na mke wangekuwa na upendo kama huu wangeishi sana, na makosa mengine na shida nyingine zisingeingia pale, kwa sababu kumpenda mtu upeo ni kumpenda hata kufa kwake, si ndio? Kupita kiasi. Kupita kiasi. Hata anafanya mabaya bado unafunikia, bado unamtafuta. Lakini kwa sababu sisi ni wanadamu ovu aliharibu, huyo mzee akifanya makosa napiga teke unaenda mbele, bibi akifanya makosa unapigwa, lakini huyu Mungu ni wa ajabu. Ndio unasikia mwingine akasema upendo wake ni upendo wa agape. Maana yake upendo wa agape hauna sababu. Na ule upendo mwingine una sababu. Mke wangu ni mzuri, anaingiza pesa. Pesa yake ikikuja na yangu tunaweka pamoja. Jikoni iko sawa. Lakini ule mwingine ana kazi jikoni haiko sawa, anasema si utoke utafute kama wenzako. Sasa unaona Yesu ni tofauti kabisa. Na Mungu wetu ni tofauti kabisa. Haya yote aliyafanya ili tuweze kuletwa kifuani. Ndio sababu Yohana Mbatizaji kusoma katika kitabu cha Yohana 1:29 anamtambua kama mwana kondoo auchukuae dhambi za watu. Anasema hivi, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo huyu ni Mungu wa pekee. Unaona pale pia aliweza kutembelea Yohana alipokuwa akibatiza mataifa. So huyu huyo Bwana Yesu ndiye anaitwa mwana kondoo. Ndio. Anaichukua dhambi za ulimwengu. Na huyo Bwana huyo yakaenda kuchukua dhambi za Adam na Hawa. Kabisa. Ndio akaenda kuchukua dhambi za Ibrahimu. Ulimwengu. Sasa kila wakati anapotembelea mwanadamu lengo lake ni kuja kuchukua dhambi ili waweze kuokoa wawe marafiki tena. Kabisa. Sasa walimu, ni jukumu letu ni ipi sasa? Sasa wakati ambao tunaona Mungu anakuja kututembelea. Acha tuangalie wakati Mungu anaamua kuja kututembelea, kuna jukumu la kutenda. Tujitayarishe kwa maana tunakuja kukutana na Mungu wetu. Katika Amosi 4 mstari wa 12 unasema, basi nitakutenda hivi Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi ujiweke tayari kuonana na Mungu wako Israeli. Sisi ni Waisraeli wa kufanyika ndani ya Yesu, sababu Yesu alituunganisha na Waisraeli tukawa moja, tukaletwa kwa Mungu. Kwa hivyo anasema tujitayarishe kuja kukutana na Mungu wetu. Na umejua anapokuja anakuja kwa mambo mawili, aidha mibaraka ama kuangamizwa, aidha kukuinua ama kukushusha, aidha kukuleta kifuani ama kukutupa huko mbali. Kwa hivyo lazima ujitayarishe. So tunaona ya kwamba kujitayarisha, Kiingereza nasema be ready to meet your God. So wakati ambao tunajiandaa kukutana na Bwana Mungu, tumeona ya kwamba lazima ujiandae kwa kumtii, kusikia sauti yake. Adam na Hawa wakasikia sauti yake, wakaitika. Ibrahim akasikia sauti yake katika dhambi na kaitika, akamfuata. Na jambo lingine ambalo tunajifunza pale, hata Nuhu alipoitika anasema alifanya vyote ambao Mungu alimuamuru. Maybe tuangalie katika Mwanzo 26 aya 4 na 5 tuone kitu kingine ambao tunaangalia ambao tunajifunza kwa Ibrahim, ambao tunapoenda kujiandae kukutana na Bwana Mungu inatakana tuwe nayo, tujiandae kwalo. Mwanzo
26 aya 4 na 5. Mwanzo 26 aya 4 na 5 inasema nitazidisha uzao wako kama nyota za binguni, nami nitawapa uzao wako inchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. 5, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu, na amri zangu, na hukumu zangu, na sheria zangu. Sasa kitu ambao tunajifunza ambao Mungu anampendezea, kwa sababu Yesu anasema alikutana na Ibrahimu na akafurahi, Ibrahimu akafurahia sana. Kitu ambao anasema ya kwamba Ibrahimu akasikia sauti yake. Na tena akatii amri zake na sheria zake. Na Yesu pia alipokuja sasa anapokutana na Wayahudi na watu wote, nawaambia wote watakao sikia sauti yake na kushika amri zake na sheria zake, basi wataingia katika uzima wa milele. So common factor ama jambo ambalo linapatikana kwa wote ambao Mungu anawatembelea, wale ambao wamefaidika na kubarikiwa, ni wale wanaosikia sauti yake na kushika amri zake na kutii maagizo zake. Na wale ambao wanaangamia ni wale ambao wanakataa kusikia sauti yake. Adam akusikia sauti yake na alikataa kutii amri zake, na ndio dhambi na maangamizo ikaingia. So katika dunia wakati huu tunapojiandaa kukutana na Bwana na Bwana kabla ya siku ya kuu, lazima tuwe tayari kushika amri zake, kusikia sauti yake, kwa sababu kuna sauti mbili. Kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya Ibilisi. Usipochunga utajikuta unafanya kitu ambao sio sauti ya Mungu, ni sauti ya ile Ibilisi. Tumesema ya kwamba vitu ambao Mungu alimpa Adam na Hawa bado ametupa sahi. Sauti ya Mungu iko ambao anakupa hizo, na kuna sauti ya Shetani ambao pia anakuletea hata ibada ingine tofauti, siku ya ibada tofauti, amri sheria tofauti na ile ya Mungu. So lazima tujifunze mambo haya. Pengine mwalimu tuone jambo lingine la mwisho. Jambo ambalo linatupasa tufanye tena ni tukisoma katika kitabu cha Ufunuo 16, 14, 15, 16 nasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kibrania Armageddon. Kwa hivyo hapa huyo Bwana anatushauri kwamba tuweze kuwa tayari. Anakuja kama mwivi. Mwivi akija anakupata kama huko tayari. Lakini hapa ametutahadharisha kwamba anakuja kama mwivi, ili tuweze kuwa tayari na tutunze mavazi yetu, tusije tukaenda uchi mwingine akatuonea aibu. Unaona, unakumbuka lipoteremka katika shamba la Eden, kina Adamu na Hawa lipomuona, kwa sababu alikuwa uchi waliaibika. Na sisi pia atakapokuja na atupate kwamba hatuko tayari, tutaweza kuaibika kwa sababu tutakuwa tu katika ile ile sura ambayo aliwapata kina Adamu na Hawa. Pengine mwalimu tunaona hili neno uchi na kuja tena wakati Yesu anakuja mara ya pili. Kitu ambao ilifanya Adamu akawa uchi mara ya kwanza. Mstari wa 13 na 14. Maybe kwa sababu ya time utasoma tu ufupi uone wakati huu. Anasema hivi, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. So tunaona kuna watu watapatikana uji. Kwa sababu gani? Shida itatokea kwa roho tatu za uchafu. Kuna yule nabii wa uongo. Ndio Yesu akasema chunga sana, manabii wa uongo watakuja na watafanya miujiza za uongo na watapoteza watu wengi. Na wakati ambao umepotezwa na nabii wa uongo na roho bandia ambao anatenda hizo miujiza bandia, utapatikana ukiwa uchi. Vile Adam akadanganywa na hiyo sauti, hiyo roho chafu,
na akapatikana uchi. So hii ndio jambo ambalo tutakana tujifunze, kujua kwamba Yesu anakuja, Bwana Mungu anakuja kututembelea. Na uwe tayari kukutana na yeye, na usije ukadanganywa na manabii wa uongo upatikana ukiwa uchi. Fuata amri za Mungu, fuata sauti ya Mungu vile imeandikwa katika Biblia. Asante. Na tuombe. Bwana uishie juu mbinguni, tulipoanza tulikuita. Tunakushukuru kwa uongozi wako ambao umekuwa pamoja nasi hadi tumefikia tamati. Bwana tunaomba hebu yale yote ambayo tumeweza kuyafunza yapate kuingia katika maisha ya watazamaji wetu wote na hata sisi pia. Bwana ulishuka ukatembelea watu wako, na hivi pia umetuahidi ya kwamba utaweza kushuka. Bwana ombi letu ambalo tunaomba uweze kulisikia, hebu utakaposhuka upate ya kwamba tuko tayari kukulaki. Tusije tukaibika kwa sababu ya uchi ambao utakao tupata kwalo. Bwana tunaomba hebu uweze kutuandae kwa ujio wako, na wote ambao wameweza kushiriki katika haya mafunzo tunawakabidhi mkononi mwako. Hata wakati mwingine utakapotupatia nafasi nyingine kama hii, Bwana tutaweza kukushukuru. Hili liweze kuwa ombi letu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Amen. Zaka na sadaka ni mali ya Bwana, tutowe kwa uaminifu. Tutowe sadaka na zaka kamili, ndipo tutabarikiwa. Zaka na sadaka ni mali ya Bwana, tutowe kwa uaminifu. Tutowe sadaka na zaka kamili, ndipo tutabarikiwa. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani. Nijaribuni kwa kutoa zaka kamili, nayo mazao katika gala zenu yatafurika tele. Bwana asema nijaribuni kwa kutoa zaka kamili, nayo mazao katika gala zenu yatafurika tele. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani. Je, tutasonga je mbele zake Bwana tukiwa tu mikono mitupu? Ametubariki kwa njia nyingi sana, turudi kwake kwa shukurani.